ambacho kuna huzuni katika macho yao, sio? Tunataka kutoa huzuni tulete furaha kwa nyuso ya watu wetu wa Kenya. Tupigane na wale maadui wetu manne makubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawa na mbaya. Mungu tunababu. Tunaweza, lakini mpaka tutumie mbinu ya kuwezesha kutufanya haya. Angalieni nchi ya China, ndani ya miaka 30 imetoa watu milioni 300,000 kwa hali ya ufukara mpaka wakapeleka kwa hali ya utajiri. Tunaweza kufanya hiyo hata Kenya hii. Toa watu milioni 20 kwa maskini tupeleke juu, sio? Sivyo? Lakini mpaka wawe na ujuzi na wawe vilevile na fursa ya kutumia ujuzi hiyo, sawa sawa. Kazi ya vijana, tunapewa mafunzo alafu wanapata kazi ya maana. Sio unaambiwa wewe kijana ati kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi nini? Hiyo ni takataka. Sio. Sio. Tunataka, tutembee pamoja. Tunaenda pamoja. Twende pamoja. Ngazi nasema twende pamoja na kwa mkono. Tuko tayari, tutaendelea pamoja. Niko hapa na bwana mama, unaona bwana mama ile ndege. Unaona? Pale tuko na Senator James Orengo. Unamwona huko Juma? Tuko pale na bwana Edwin Sifuna. Tuko pale na Senator Moses Kajwang. Na mama Gladys Wanga. Unaona pale? Bwana Fred Rabongo yuko pale. Na vile vile pale tuko na gavana hapa. Safi. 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 Danyuki mupo. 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 Mnakaribisha baba. Mnakaribisha. Mnakaribisha. Bas. Mimi nataka niwashukuru nyinyi. Sawa wewe tulia. Tulia, siku yako itafika. Nyanyuki mupo. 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 Mimi kama Ndarita Malaini, mimi nataka niwaeleze vijana, tufanye siasa amani, siasa ya maidia, sio siasa duni. Mupo, mupo. Mupo, mupo. Hebu mnionyeshe kama mupo. Yeah. Kwa hivyo shukran sana. Tuko pia na mzee wa Rekaparo. Tuko pia na mheshimiwa Mburi ya Puri. Kwa hivyo shukrani sana, na tutaendelea kupatana kwa mitaa zetu. Asante sana. Vijana hoi. Vijana hoi. Vijana hoi. Vijana, nikisema kitu semeni inawezekana, sawa? Umoja. Umoja. Amani. Amani. Uchumi bora. Uchumi bora. Uchumi bora. Vijana tibim. Vijana tibim. Vijana ria. Vijana ria. Vijana telala. Vijana telala. Vijana telala. Asanteni sana. Thank you.